Sheba, now to God. Let us lift our hearts up as we focus our hearts to God. Roho Mtakatifu akasema,
Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Wow, message basha inasema hivi. The congregation in Antioch was blessed with a number of prophets, preachers, and teachers. Barnabas, Simon, Nicknamed Niga, Lucius the Cyrenian, Manahem, an advisor to the ruler Herod, Saul. The Bible says, one day, and they were worshiping God. And they were worshiping God. They were also fasting as they waited for guidance. Waited for guidance. Then they were worshiping with an expectation. The Holy Spirit spoke. Take Barnabas and Saul and commission them for the work I have called them to do. Amen. They met to worship God. Biblia Kiswahili inasema kutolea Bwana ibada. Worship brings us closer to God. Kuabudu kunatukaribisha na Bwana. Tunakuwa na uhusiano wa karibu na Bwana. Tunapoabudu Bwana, Bwana anatarajia uamke tu, uanze kumwita majina mazuri, uanze kumwambia kile yeye ndicho, uanze kutaja sifa zake. Amen. That is now ministering to the Lord. As they minister to the Lord, like James Version says, as they minister to the Lord, the Holy Spirit spoke. Walipokuwa wanamtolea Bwana ibada, Roho Mtakatifu akanena. Bwana Yesu apewe sifa. John chapter 4 verse 23 to 26. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka kwa moyo
Listen, there is the element of meditation when it comes to worship. When from the earth, you have to see God when you are worshiping. But here's a very simple. Mungu akaongea na Joshua akamwambia, this is the weapons you will use to take the land. Hizi ndizo silaha utakazotumia kufanya watu wamiliki ile nchi. Akawaambia, these words should not be part, this book of the law should not depart from your mouth. Meditate upon it day and night, and you will make your way prosperous, and you will have good success. Why? When you meditate upon God, because God is a spirit, He comes and meets you. We meet God at the point of meditation. Uone vile Bwana alivyo katika roho. That is to worship. Ibada ni kujisahau, na ndio sababu tunafungana macho. Una focus moyo wako kwa Bwana. Unaposema heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. You see that? You see the one who is worthy to receive honor from the heart. That is worship. God is looking for such men to worship. He is looking for such worshipers. What does this mean? Kuna watu wengi wanaabudu, lakini anatafuta wanaabudu kutoka kwa moyo, ndani ya roho na kweli. Sema amen. Kuna watu wengi wanaabudu, lakini kuna specific worshipers. Wako wanaita waimba tu. Kwa nini wako wanaita waimba tu? Kwa sababu hao watu wanatafuta Satani kaino baso. Hawataki kila mtu, wanataka a certain kind of person. So Mungu kuna aina ya waabudu anataka watu wanaokuja mbele zake wakumwabudu, wakipiga magoti, akiinua macho yake na akiinua mikono yake, moyo wake unaungana na mbingu, anaona Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, anaona wazee ishirini na nne wakiinama katika moyo wake akisema heshima. Ameshafika mbinguni, ameondoka kwake duniani, ameondoka kwake kwa watoto na kwa mzee, ameshaondoka, ameungana na mbingu katika moyo wake. That is what God is looking for. But it's a very simple. We must learn to meditate, kutafakari, tunapoabudu. Kwa nini unaona mtu watu wanaendelea kuabudu na yeye heshima na inspection draw na utukufu, anaona hiyo waya iko kwenye kio na anaabudu na sifa, anaendelea, unaona anaweka mkono kwa mfuko, hayupo hapa, haungani na mbingu kabisa kwa moyo wake. Saa hiyo anapofanya hivyo, wengine wameanza kulia. Unaona, wengine wameanza kulia, wengine wameanza kuhudumiwa na Mungu. Kwa nini? Wakaona Mungu. Wao unaona wanakuona, hawakuoni, wanaona Mungu. Wanaona wameshafika mbinguni, wanatafakari makuu ya Bwana. Piga Yesu makofi mazuri. To him when they worship in spirit.
anaitwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Revelation chapter 4. Verse 8. The Bible says, and the four living creatures, each one of them having six wings, one full of eyes all over, and they will be under their wings. And the day and the night they never stop. They never stop. They said, holy, holy, holy is the Lord God, the mighty, the omnipotent, the ruler. They never stop. Heaven, the business in heaven is worship. That is the business in heaven. And therefore, any worshiper who focuses his heart to God joins the worship in heaven. But it's a very simple. But then it will be, Baba. Maandiko yanasema viumbe wote wanakaa mbele za Bwana kila wakati, usiku na mchana. Kazi yao ni kutangaza tu, holy, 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 holy Lord God, the mighty, who was, who is, and who is to come. They declare that. Usitishwe na mtu akikwambia unarudia Bwana pokea sifa. Bwana pokea sifa. Mtu aliniambia alitembelea askofu, baba askofu Mutua. Akamwambia kijana wangu, wacha tuende tukashukuru. Ilikuwa jioni. Acha tuende tukashukuru. Wakaingia pale kanisani. Mtu akapiga magoti.